Candlestick zinatusaidia kuweza kusoma structure. Tunaweza tukajua kwamba soko lina trend au soko lina range. Kwa mfano kwa hii case hapa soko linaonekana lina range. Pia candlestick zinatusaidia kuweza kuona momentum, kuweza kuona volume na kuweza kupata price action ya kujua kwamba buyer na seller wanabadilishana vipi kwa kipindi hichi. Lakini unapokuwa una trade unahitaji kuona hasa nyuma ya pazia nini kinachofanyika, kwa sababu kumbuka hili ni soko ambalo watu wanauziana. Buyer wana buy, seller wana sell. Kwa hiyo kuna mauziano ambayo yanafanyika. Sasa kuna vitu vinavyoendelea. Kila candlestick moja, kwa mfano hapa kwenye time frame ya 5 minutes, kila candlestick moja imechukua matukio yaliyotokea ndani ya dakika 5. Hayo matukio ni matukio gani? Ni matukio ya kubuy na kusell. Buyer wana buy, seller wana sell. Lakini candlestick hazituonyeshi hasa hapa kwamba hayo mabadilishano yenyewe yanavyotokea. Inakuonyesha tu price kama inapanda, kama inashuka, inakuonyesha. Lakini hauwezi kuona mabadilishano yenyewe ya pesa yanavyotokea. Sasa ili uweze kuona mabadilishano ya pesa yanayotokea hapa kwenye candlestick, ni lazima uje kwenye data level namba 2. So tuhamie kwenye data level namba 2 ili nikuonyeshe ni namna gani unavyotakiwa kucombine candlestick pamoja na clusters au order flow ili kuweza kupata entry sahihi na kuweza kuwa profitable. Tuhamie kwenye data level namba 2. Okay, ninapokuwa nasema data level namba 2 na maanisha order flow. Kama unavyoweza kuona hapa, order flow ni kitabu cha order, buyer na seller. Kama ambavyo tunafahamu tunauziana. Kila unavyonunua kuna mtu amekuuzia, kila unavyouza kuna mtu ananunua kwako. Kwa hiyo hayo mauziano yanaonyeshwa kwenye order book, kwenye kitabu cha order. Sasa hapa naomba upay attention. Unaweza kuona kwamba kuna bid hii hapa. Kuna bid price, bei ambayo buyer, watu mbalimbali ambao wanataka kununua hii pesa, ndio hii bei. Na hapa inaonyesha size, yani idadi ya contract, idadi ya mikataba hiyo ambayo inataka kubai. Ndio hiyo inaonyeshwa hapa. Lakini upande wa pili huku kuna ask, bei ambayo watu wanaotaka kuuza ndio imewekwa huku. Wao bei mbalimbali ambazo watu wanaotaka kuiuza hii pesa ndio bei zao za kuask hizi hapa, bei za kuofa, wameofa kuiuza kwa bei hii. Na kwa bei hii huku lakini hii hapa ni volume yao watu. Volume inaonyesha hizo contract. Ina maana kwamba hiyo mikataba, kwa sababu kumbuka tunaweka mikataba. Kwa hiyo mikataba inaonyeshwa hapa kwamba volume ya hao watu wanaoask ni hii na wana ask kwa bei ambayo ni hii, wana offer bei fulani ya kuuza. Lakini huku tunaona kabisa kwamba ni bei ambayo ya bid. Watu wanaonunua wana offer, wanataka kununua kwa bei gani, na volume yao ama size yao inaonyeshwa hapa. Lakini chini huku, yani kuonyesha vizuri hapo, chini huku unaweza kuona kuna time and sales. Time and sales hii maana yake ni kwamba mikataba hiyo sasa huku juu anavyobidi, mikataba ambayo tayari inakuwa filled, mikataba ambayo wanakubaliana, ndio hii inaonyeshwa huku chini kwamba tayari kama mtu ameuza, kama mtu amesell, kama mtu amebuy, inaonyeshwa huku chini. Completed, mikataba ambayo imecomplete inaonyeshwa huku chini. Kwa hiyo unaweza kuona kwa okay, kama buyer wengi wamebuy, utaona hapa rangi nyingi ya blue inaonekana kwamba mikataba mingi imeclose, buyer wamebuy. Na kama seller wamesell, utaona numbers zinatokea nyingi hapa za rangi nyekundu zinazoonyesha kwamba seller wame close contract. Lakini kitu kimoja nataka ni remind kabla tujaenda mbali kabisa, ni kwamba hizi order zote zinazoonekana hapa, hizi unazoziona bid price pamoja na ask price, hizi ni passive order. Passive order kwa maana ya kwamba ni pending order, ni order ambazo ni pending. Zinaweza zikawa ni sell limit, buy limit au buy stop, sell stop. Ni hivyo, yani passive orders. Nadhani tulishajifunza kuhusiana na mambo ya pending order pamoja na market order. Kwa hiyo hizi ni pending order ambazo zinasubiri kuwa filled. Zikishakuwa filled ndo zinaonekana huku chini, sasa ni contract ambazo zimeshafanyika. Kwa hiyo hichi ni kitabu ambacho kina umuhimu mkubwa sana, na kuna namna jinsi ya kukitumia ili kuweza kuingia kwenye entry. Kwa sababu kumbuka, kama nilivyokutangulizia kwamba hii inakuonyesha nani yupo kwenye control.
kuna namna ambayo unaangalia na unajua kwamba ni buyer yupo kwenye control ama ni seller yupo kwenye control, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba candlestick zina mapungufu, na mapungufu yake ni kwamba zinashindwa kukuonyesha wewe nani yupo kwenye control, kwa maana ya kwamba ukitaka kuangalia hizi contract zinazofanyika, candlestick yenyewe inakuonyesha tu hapa kama sasa hivi inaonekana bei ina sell, ina drop, lakini huku unapata kuona sasa hiyo mikataba yenyewe inavyofanyika, jinsi offers zenyewe wanavyobidi na wanavyo ask, na jinsi mikataba inavyokuwa completed unapata kuiona huko, hasa kwa mtu ambaye una scalp. Hichi ni kitu chako cha muhimu sana, au day trader ni kitu chako cha muhimu sana hichi. Sasa kwa sababu video zake, namna jinsi ya kutumia, namna jinsi ya kuangalia na kupata entry na vitu kama hivyo ni pana, siwezi kuzungumzia katika video moja hii. Kwa hiyo nitaandaa series ya videos nyingi ambazo nitakuwa nazungumzia mbinu mbalimbali za kutumia order book. Kuna vitu kama delta ambavyo bado sijakuonyesha hapa. Kwa mfano kama kuna DOM hii hapa ya kuonyesha hapo, unaona hii DOM hii na yenyewe inaonyesha contract, jinsi buyer na seller wanavyo, auction yenyewe ndio hiyo hapo. Sasa jinsi buyer upande wa kushoto, seller upande wa kulia, jinsi wanavyokubaliana na wanavyokataliana kuuziana na vitu kama hivyo. Kwa hapo unaweza kuona, na huku pembeni na kuonyesha imbalance, kwamba balance yao ikoje, ni buyer ndo wame overload au ni seller ndo wame overload, huku inakuonyesha. Hizi ni zote hizi kwa pamoja, kwa ujumla wake tunaziita data level namba 2. Ni data level namba 2. Kumbuka candlestick bado zimeificha bei, hatuwezi kuona nini kinachotokea ndani ya candlestick, lakini hapa tunaona vitu vinavyoendelea sasa, unaona. Lakini pia kuna kitu kinaitwa cluster. Kabla sijamaliza, ngoja nikuonyeshe hapa. Kuna kitu kinaitwa cluster ambacho pia ni kitu very important, unatakiwa ukifahamu, kitakusaidia. Unaona, cluster yenyewe inaonyesha mikataba ambayo iliyomalizika hapa kwenye candlestick, mikataba ambayo imemalizika, lakini pia mkataba ambao candlestick ambao bado inakuwa inaendelea kurun, haijafunga, inakuonyesha mikataba yake ambayo inaendelea kufanywa kazi iliyopo. Kwa hiyo na yenyewe ni kitu cha muhimu sana. Ngoja ni refresh hapa ili uweze kuiona vizuri.